kwa rehema zako. Asante kwa neema yako Bwana. Asante kwa matendo yako makuu Mungu mwenye. Asante kwa fadhili zako na rehema Bwana. Tunakutukuza kwa ajili ya asubuhi hii, tunakutukuza kwa ajili ya ibada hii. Asante kwa ajili ya uwepo wako Bwana na nguvu zako. Pokea sifa na utukufu na heshima Bwana. Pokea sifa na utukufu na heshima Mungu Mwenyezi. Pokea sifa na heshima Mfalme wa amani. Pokea sifa na heshima Bwana. Tunakutukuza Mungu, tunakuinua. Tunalibariki jina lako Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaachilia damu yako Yesu kwenye mawazo na fikra zetu. Ninaachilia damu yako kwenye fahamu zetu. Ninaachilia damu yako Bwana kwenye akili zetu, kwenye nafsi zetu. Tupe utulivu Bwana, tukusikie wewe. Tupe neema Bwana, tuelewe neno lako, jinsi ambavyo unafundisha, jinsi ambavyo unasema nasi na kutusaidia Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja Bwana akakuone kwa utukufu wako. Kila mmoja Bwana akaelewe na neno lako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana wa mabwana. Asante Alfa na Omega. Asante Mungu mwenye nguvu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Ni siku nyingine tena ambayo tupa kwa rehema zake kuweza kuiona, kuweza kuikanyaga. Ni kipindi kingine cha ibada ya Morning Glory. Na jana tulianza au tuligusia sehemu kwenye neno lake ambao kichwa kilikuwa kinasema nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele. Na Mungu alitufunulia au alijifunua kwa namna ya kipekee. Lakini leo tutaendelea mahali pengine ambapo neno linatuonyesha aibu ya milele inakujaje, au aibu ya milele ni kitu kinafananaje. Tunawezaje kujiepusha nayo? Tunawezaje kuwa mbali nayo? Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma pale pale tulipo jana, Mithali 31 mstari wa kwanza. Kitabu cha Zaburi 31 kuanzia ule mstari wa kwanza. Neno linasema nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele. Lakini pia kuna kitabu cha Daniel 12 ule mstari wa tukianzia mstari wa kwanza. Anasema wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake hautakuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine kudharauliwa milele. Mstari wa pili narudia tena, wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Lakini wewe Daniel, yafunge maneno haya, ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukianza na pale kwenye Zaburi 31, Daudi anasema nimekukimbilia ili nisiaibike milele. Kuna aibu za kawaida ambazo zinawapata watu mara kwa mara hapa duniani, na ni sehemu ya maisha. Kuaibika, kudharauliwa, kukataliwa, kushushwa chini
na kutembezwa hata pande za mwisho wa shimo, chini kabisa, kuwekwa katika hali duni. Hizo ni aibu za kawaida, ni aibu ambazo ni sehemu ya maisha. Wakati mwingine kwa ajili ya Kristo yanatupata wale tuliomwamini, lakini wakati mwingine ni kwa sababu ya uovu. Mtu anaweza akapita katika aibu hiyo, au kwa sababu ya makosa fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hii aibu ya milele, Daudi anaposema nisiaibike milele, kuna maana tofauti sana au ya zaidi sana na hii inaopata watu wa Mungu katika maisha ya kila siku. Anaposema nisiaibike milele, kuna aibu ya milele. Hii aibu ya milele inaitwa kutengwa na Mungu milele, kuwa mbali na uso wa Bwana milele. Kuna sehemu nyingine Biblia inasema Jehanamu, au katika moto milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tukienda kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 25. Mathayo sura ya 25. Tukianza ule mstari wa 31. Neno linazungumza juu ya hukumu ya mataifa. Anasema hapo atakapokuja mwana wa Adam katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko kwake, wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula, nalikuwa na kiu, mkaninywesha, nalikuwa mgeni, mkanikaribisha, nalikuwa uchi, mkanivika, nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu na kusema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kitu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadri mlivyomtenda mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia wale walioko mkono wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, muende katika moto milele uliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Bwana Yesu asifiwe. Tukirudi kule kwenye Zaburi, Daudi anasema nimekukimbilia nisiaibike milele. Alafu tunaoneshwa hapa kuna walioko mkono wa kuume wanaitwa wanakondoo. Alafu kuna walioko mkono wa kushoto, nao pia wanaambiwa, walioko mkono wa kuume wanaambiwa ya kwamba ninyi ingieni katika raha ya Bwana wangu. Lakini hao walioko mkono wa kushoto wanaambiwa kwamba ondokeni kwangu mliolaaniwa, muende katika moto milele waliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula, na alikuwa na kiu, msininyweshe, na alikuwa mgeni, msinikaribishe. Ndipo hao pia watajibu na kusema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au mgeni au uchi au mgonjwa au kifungoni tusikuhudumie? Na atawajibu atasema, amin nawaambia, kadri msivyomtendea mmojawapo hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wengine
bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Bwana asubuhi ya leo katika kipindi hiki tulichokipewa linatukumbusha ya kwamba njia ni mbili. Nimekuwekea njia mbili mbele yako. Kuna baraka, kuna laana. Kuna uzima, kuna mauti. Chagua moja. Uwezo wa kuchagua umeupewa mwanadamu. Uwezo wa kuchagua nimeupewa mimi, umeupewa wewe. Kila mmoja amepewa utashi wa kuchagua. Na jinsi tulivyo hapa duniani, tuliletwa kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Na maana Mungu wakati anakuleta duniani, wakati anakuumba, alijua ya kwamba ninakupeleka ukaifanye kazi yangu. Lakini huko mbele kuna njia mbili. Utachagua wewe uifanye kazi au ukimbie ufate ya kwako mwenyewe utakayo yachagua wewe au ya yule muovu Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anaposema nimekukimbilia ili nisiaibike milele. Aibu aliyokuwa anaikimbia Daudi ni hii ya kutengwa na Mungu milele. Aibu ya kukataliwa na Mungu milele. Na ukitizama maisha yake, mwenendo wake, jinsi alivyokuwa akienenda kabla na baada ya kuwa mfalme, ni mtu ambaye maisha yalikuwa yana ushuhuda na yanaonesha kwamba alikuwa anautaka uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumkimbilia Mungu ili usiaibike milele ni kutenda yaliyo mema, ni kutenda yaliyo mazuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Yesu akakuwa katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Na sisi hivyo hivyo kama yeye alivyokuwa, na sisi vivyo hivyo tumepata neema ya kuliwa kama yeye, ya kukua kama yeye. Na ndani ya Kristo tunakuwa hivyo hivyo katika hekima na kimo, tukimpendeza Mungu na tukiwapendeza wanadamu. Sasa neno la Bwana linatuonyesha ya kwamba hauwezi wapendeza wanadamu, hauwezi mpendeza Mungu kwa kutenda yaliyo mabaya. Hauwezi kumpendeza Mungu kwa kutenda yaliyo kinyume na upendo. Kuna anayeweza kumpendeza Mungu kwa kuyatenda yaliyo kinyume na neno la Bwana, kwa kuyatenda yaliyo kinyume na sura halisi ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunachokionyeshwa, hawa walioingia katika raha ya Bwana, wao wameyatenda yaliyo mema. Hawa wanaoingia jehanamu milele, na Biblia imeweka wazi kwamba ni moto alioandaliwa Ibilisi na malaika zake. Na maana mpango wa Mungu ulikuwa ni hakuna hata mmoja kati ya aliyewaumba kwa sura na mfano wake anayetakiwa kwenda jehanamu. Lakini watu wanakwenda jehanamu kwa kuchagua kumfuata shetani, kwa kuchagua kuwa waoga. Anasema katika mji ule hakitaingia kilicho kinyonge wala kilicho kichafu. Kuna watu wanashindwa kuingia mbinguni kwa sababu ya unyonge. Wanashindwa kuvumilia ule kutangaza ule ushuhuda wa Kristo wakiwa hapa duniani. Wanamuonea haya. Anasema ukinionea na mimi nitakuonea haya mbele za Baba yangu. Kwa hiyo kuna watu ambao Yesu ataona haya kuwatetea kwa sababu ya walikuwa ni wanyonge. Waliona aibu kumdhihirisha Mungu kwa vinywa vyao, kumdhihirisha Mungu kwa matendo yao, kudhihirisha uaminifu wa Mungu, kudhihirisha wema wa Mungu wawapo hapa duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Bwana linatuonyesha Daudi aliweza, kina Elia waliweza, kina Moses, kina Daniel waliweza kuikimbia hii aibu ya milele. Kina mzee wetu Ibrahim waliweza kuikimbia aibu ya milele. Kina Isaka, kina Yakobo waliweza kuikimbia aibu ya milele.
Kama hawa waliweza katika Agano la Kale, vipi sisi katika Agano Jipya? Nyakati ambazo tumeambiwa Roho Mtakatifu amemwagwa, yupo ndani yetu, yupo juu, yupo kila mahali kutuongoza tusipotee njia. Sasa tunawezaje kujua kwamba hapa nipo kwenye mapenzi yake na nitaepukana na hii aibu? Ninawezaje kumkimbilia Bwana? Cha kwanza alimwambia Joshua. Bwana alimwambia Joshua ya kwamba lishike neno hili lisiondoke kinywani mwako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Yashike maneno yake, uyatafakari mchana na usiku. Unapolishika neno la Bwana kwa moyo wako, unapolikiri neno la Bwana kwa kinywa chako, unapoamini lile neno na kutembea katika hilo, automatic Bwana utakuwa upande wake, kwa sababu neno ndilo njia linalotuongoza, na hii njia haiwezi kukupeleka motoni. Neno ni njia isiyoweza kukupeleka kwenye mateso ya milele. Neno ni njia isiyoweza kukupeleka kwenye mauti. Kwa hiyo lishike neno la Bwana kwa moyo wako. Ongeza bidii katika kuisoma Biblia, ongeza bidii katika kutafuta maarifa ya ufalme wa Mungu, maarifa ya ufalme wa nuru. Ongeza bidii katika kumjua yeye. Utakapozidi kumjua, utazijua na kazi. Utakapomwona akizitenda katika ulimwengu wa roho, kimwili, shika njia hiyo hiyo, zitende kama anavyotenda Baba. Yesu anasema, kwa maana sitendi neno lolote isipokuwa ninalomwona Baba analitenda. Sifanyi jambo lolote isipokuwa analifanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na sisi inatupasa tukae, tuliweke neno la Bwana kwenye nafsi zetu, tuliweke neno la Bwana kwenye akili zetu, tuliweke neno la Bwana kwenye mioyo yetu. Tulishike hilo na tuenende katika hilo siku zote. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Aibu ya milele. Nakumbuka kipindi nikiwa mdogo niliwahi kumuuliza mama, kwa hiyo hawa wanaoenda jehanamu wao wanachomwa, mimi nilikuwa najua ni kama miaka 10 hivi, alafu wanatoka adhabu imeisha. Mama akaniambia wale wakishaenda kule hamna kutoka, ni kwenye moto milele. Ili neno milele lilinitafakarisha sana. Katika udogo huo wa Sunday school nilitafakari kwa upana sana, na Mungu alinipa kusonga mbele katika hilo. Sasa tunachojifunza sio tumtafute Mungu kwa sababu kuna jehanamu. Tunamtafuta Mungu kwa sababu tunampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata isinge kuwepo jehanamu, hata isinge kuwepo mauti, hata asinge kuwepo shetani, tunapaswa tumtafute Mungu. Namtafuta Mungu kwa sababu ni baba yangu. Ninamtafuta Mungu kwa sababu siwezi bila yeye. Ninamtafuta Mungu kwa sababu nimeungwa, roho yangu na roho yake zi pamoja katika Kristo. Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Ninamtafuta Mungu kwa sababu Yesu ametuunganisha. Ninapaswa nitembee na yeye. Yeye ndio uhai wangu, yeye ndio pumzi yangu. Hicho ndicho tunachopaswa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapaswa kuikimbia aibu ya milele. Kuna mengine tunayaomba, kuna mengine tunayakimbia kwa miguu. Biblia inasema ikimbieni zinaa. Maana yake ukishaomba katika ulimwengu wa roho, upo uwezo wa Bwana, upo uweza wa Bwana kukusaidia uweze kushinda. Ukisha shinda katika ulimwengu wa roho, mwilini chukua hatua. Alimwambia Kaini, Bwana alimwambia Kaini kwenye ile sura ya 4 kitabu cha Mwanzo, ya kwamba
dhambi iko mlangoni, inakuotea, inakupasa uishinde, inakupasa. Maana yake nini? Uwezo wa kuishinda dhambi uko ndani yako Kaini. Sio mimi Bwana nikushindie. Wewe inakupasa uishinde. Kuna watu wanatembea katika dhambi, hawataki kuacha, wanasema hawawezi. Bwana anakusaidia. Umeomba, inapaswa uchukue hatua kuweza kuishinda. Uwezo wa kuishinda dhambi uko ndani yako mwanadamu. Uwezo wa kutenda mema upo ndani yako mwanadamu. Uwezo wa kutenda mabaya uko ndani yako mwanadamu. Uwezo wa kumkataa shetani upo ndani yako mwanadamu. Kuna wakati unasema ya kwamba hili liko nje ya uwezo wangu, nimejaribu, nimeshindwa. Kama sio kifungo, kuna wakati sio kifungo, ni nafsi yako umeizoesha, kwa sababu mazoea yanajenga tabia. Umezoea kasirika ovyo, unajijengea tabia kukasirika. Umezoea kulialia ovyo, kuhuzunika ovyo, imekuwa ni tabia ndani yako. Umezoea wakati mwingine duniani watu matusi mengi, unatukana kidogo kidogo, mwisho inakuwa ni tabia. Mwisho unajikuta huwezi. Unakunywa pombe kidogo kidogo, baadaye kidogo unajikuta ni tabia, ulevi, baadaye inakaa kwenye damu, unajikuta huwezi. Lakini Bwana anatuambia ukisha chagua kugeuka, usiendelee kuyakumbatia yale ya kitoto uliokuwa unaendelea kuyafanya. Anza kuweka bidii kuishinda dhambi. Anza kuweka bidii kushinda uovu. Anza kuweka bidii kuyashinda ya ulimwengu. Kwenye kitabu cha Tenzi, kwenye ule wimbo mbele linaendelea, anasema nisikae duniani, ni mahali pa shetani, natazamia mbinguni. Manake nisikae duniani sio tiondolewe hapa, hapana. Manake ni kwamba Yesu alisema kwenye Yohana 17 ya kwamba siombi uwaondoe hapa ulimwenguni, bali uwalinde. Sasa hapa anasema nisikae duniani, ni mahali pa shetani. Manake nisiendelee katika maisha ya dunia, hayo ni ya shetani, natazamia mbinguni. Manake ni yatafute yaliyo ya juu, ni yatafute yaliyo ya ufalme wa Mungu. Haipaswi mtu wa Mungu uliokoka, hainipasi mimi niliokoka kuendelea kuwa na tabia za walio duniani, alafu niendelee kurelax ndani ya wokovu. Huo wokovu ni bure, hauna faida yoyote. Hiyo ni roho ya vuguvugu, na Bwana anasema nitakutapika. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Chochote ambacho umekiweka ndani ya moyo wako, chunga sana, kagua sana, kinakupeleka wapi? Biblia inazungumza nini kwa habari ya hiki? Biblia inasema nini kwa habari ya hilo jambo? Ukiamua kuwa ni mwema, kutenda yaliyo mema, kuishi katika wema, chagua 100%. Ukichagua kuwa mbaya, kufanya yaliyo mabaya, fanya 100%, kwa sababu umechagua ni wapi unapotaka kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo inatufundisha kukataa ubaya na uovu wote. Mbele za Bwana hakuna chochote utakachoweza mwanadamu kujitetea, kwa sababu neno linasema neema ipo, neema ilikuwepo, na kupitia hii neema ilikuwa kazi yake ni kukufundisha kuyakataa mabaya. Ni kazi ya hii neema kufundisha. Kazi ya neema ilikuwa ni kukufundisha kukataa uongo, ilikuwa ni kukufundisha kuikataa zinaa, ilikuwa ni kukufundisha kumnyanyasa huyo unayemnyanyasa. Kazi ya hii neema ilikuwa ni kukufundisha kutenda yaliyo mema, lakini hukuifuata, ulikataa. Sasa ingieni katika giza la nje, huko kutakuwa na kilio na kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna
atakayeweza kuikwepa ghadhabu ikiwa ulikataa kuenenda katika neno alilokuongoza, ikiwa ulikataa kutembea katika neema iliyofunuliwa mbele. Neno la Bwana linatuonyesha ya kwamba wengine watakwenda mkono wa kuume, wengine watakwenda mkono wa kushoto, lakini uwezo wa kuchagua uende wapi upo ndani yako mwanadamu. Simama katika kweli, kwa sababu haina yoyote kama utachagua kuacha pombe alafu ndani yako ukaendelea na uzinzi kwa siri. Haina maana yoyote. Sio mlevi, sio mzinzi, lakini una masengenyo. Haina maana yoyote ya kwamba hauna masengenyo, sio mzinzi, sio mlevi, lakini ni mzushi, mgombanishi, mgomvi. Kwa hicho kimoja kitafuta hayo mengine yote na utaingia alipoandikiwa Shetani. Bwana Yesu aturehemu sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuko kama kanisa, kazi yetu ni kufuata wito mtakatifu tulioitiwa. Alichokuitia Bwana ndicho enenda katika hicho. Alichokisema Bwana dumu katika hicho. Unaweza ukakuta mwingine anakimbia kazi moja ya Bwana aliyoitiwa, anakwenda kujificha kwenye kazi nyingine. Neno linasema, tazama naja na ujira wangu mkononi, kumlipa kila mmoja kwa jinsi alivyotenda, kumlipa kila mmoja kwa kadri aliyotenda. Yamkini umegoma kazi kuanzia asubuhi, njoo hata hii jioni iliyobakia, njoo mchana uliobakia ulioiona nuru, njoo kazini. Bwana anasema ya kwamba aliyekuja asubuhi, aliyekuja mchana, aliyekuja jioni baada ya lisali moja kazi kuisha, kabla ya lisali moja kazi kuisha, wote walilipwa ujira sawa. Dinari ni ile ile. Kwa hiyo rehema za Mungu zipo sahihi. Kagua mwanadamu, ni wapi ambapo Bwana alitaka uwepo, ni kipi ambacho Bwana alikitaka ukifanye. Simama katika hicho kwa dakika chache zilizobakia. Neno la Bwana linatukumbusha au linatusemesha ya kwamba yupo karibu kurudi, yupo karibu sana kurudi. Kwa hiyo yeyote ambaye Bwana amekupa kibali, sisi tulio mahali hapa na wale tunaosikilizana kwa njia ya mtandao, Bwana anatukumbusha ya kwamba yupo karibu kurudi, yupo karibu sana, yupo malangoni. Dalili zote zimesha onekana. Ni ishu ya kusubiria, kumsubiri Bwana peke yake. Tutengeneze. Alimwambia Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako. Kuna nyumba familia, alafu kuna nyumba wewe kama hekalu la Roho Mtakatifu. Tengeneza hayo. Maana yake nikikagua hiyo nyumba ndani bado ninaiona zinaa. Nikikagua hiyo nyumba bado ndani ninaona ibada ya sanamu. Nikikagua hiyo nyumba bado ninauona uzushi, bado ninaona masengenyo, bado ninayaona manunguniko, bado ninaona ambavyo havipaswi kuviona. Anasema tengeneza mambo ya nyumba yako, naja upesi, nipo karibu kurudi. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Mbele yako kuna njia mbili, baraka na laana, uzima na mauti. Chagua moja. Joshua akawaambia wana wa Israeli, chagueni hivi leo mtakaye mtumikia. Ikiwa ni miungu ile walioiabudu baba zenu huko Misri na jangwani, nendeni, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mimi na familia yangu tutamtumikia Bwana. Hata hao familia wakikataa, nyumba ni mimi, inaitwa nyumba ya sala. Nyumba ni mimi, inaitwa hekalu la Roho Mtakatifu. Hata hao wakimkataa Bwana, mbinguni nitasimama peke yangu, nitatoa hesabu yangu peke yangu na nitaingia peke yangu, si ndio? Kwa hiyo simama kibinafsi, waombe, wasemeshe, lakini wakikataa, wewe simama kibinafsi. Bwana yupo pamoja na wewe
songa mbele. Msalaba ni wa kibinafsi. Kazi ya msalaba ni ya kibinafsi. Ukitafuta sana kwenda kigrupu, unaweza ukajikuta unaondoka na grupu hilo. Haya. Bwana Yesu atusaidie. Neno la Bwana linatukumbusha asubuhi ya leo ya kwamba tutengeneze, tuchague upande. Ni wapi tutakapo simama. Siku tukisikia parapanda inalia, tufurahi, au tunaposikia habari za ujio wa Yesu Kristo, ndani yetu tujikague, tunapata furaha? Kama sio furaha, basi anza kutengeneza. Na kuna wakati mwingine unaweza ukajiona una furaha, lakini nyuma ya furaha yako kuna vitu vidogo vidogo vya huzuni. Kagua kibinafsi, ni kipi ambacho kinaweza. Ingia kwenye maombi kibinafsi, mwambie Bwana, nifunulie uso wako ni uone. Nikijitizama wewe, ukinitizama wewe unanionaje? Kwamba unafanya huduma, kwamba upo mahali unaona Bwana alikuitia na una amani. Ni kazi ambayo Bwana alikupa, na kupitia hiyo watoto wanakula, maisha yanaendelea, familia zinaenda vizuri, unaona upati shida yoyote, haimaanishi kwamba ndio upo utakatifu 100%. Yeyote aliyekutana na Bwana kulingana na maandiko alirudi kujitakasa. Joshua pamoja na kutoka na Musa tangu Misri, amesonga mbele paka Musa amemwacha, anakutana na jemedari wa Bwana, kaambiwa vua viatu vyako. Isaya alipokutana na Bwana alirudi kujitakasa kwa kala moto. Wote waliokutana na Bwana walirudi kujitakasa, kwa sababu hakuna aliye mtakatifu kama Bwana. Kwa hiyo unapokutana naye lazima ujikague, lazima uone ni wapi pamepungua, mpaka siku utakapomwona unafanana naye, mpaka siku utakapojiona unaendana naye, mavazi yako na ya kwake yapo sambamba. Hapo ndo utasema ya kwamba, hapo ndipo utakaposema ya kwamba niache kujitakasa. Lakini ili mradi tuko duniani, hakuna siku utaacha kujitakasa. Neno linatuambia mtakatifu na azidi kujitakasa. Lazima tujitakase, tujitakase, tujitakase mpaka tufanane na yeye aliye juu. Shetani alitaka kufanana na aliye juu, alitaka kumzidi aliye juu, ni katika utukufu. Lakini sisi tunapaswa kufanana na aliye juu katika utakatifu. Utukufu tumwachie, utakatifu wake tuuchukue, na alishatupea. Ni ishu ya kuchukua hatua. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Tuenende tukatende yaliyo mema, tuenende tukifanya yaliyo mema. Katika kila neno na kila tendo tufanye kama kwa Bwana. Tukifanya kama tunayemhudumia kwenye hizo biashara ni Yesu. Ukifanya kama unayemfundisha hapo shuleni ni Yesu. Ukifanya kama unayefanya naye kazi ni Yesu. Utamhudumia kwa hekima, utamhudumia kwa upendo, utamhudumia kwa namna isiyo ya kinafiki. Kwa hiyo tuenende katika hiyo. Asubuhi ya leo Bwana anatukumbusha ya kwamba jinsi ya kumkimbilia ni kufanya yaliyo mema, ni kufanya kwa hofu ya Mungu, ni kufanya huko tukimtafakari Mungu kwa upendo, ni kufanya huko tukimtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neno lako ulilotupea asubuhi ya leo. Asante kwa jinsi ambavyo Bwana umesema nasi kama kanisa, umesema nasi Bwana kila mmoja kibinafsi yake, kila mmoja amekusikia na amekuelewa kwa namna aliyokuelewa. Roho Mtakatifu tunakutukuza, tunakuinua. Tusaidie Bwana, tusaidie Roho Mtakatifu, msaidie kila mmoja Bwana kuishi ule wema wako, kuishi ndani ya mapenzi yako, kuishi ndani ya neno lako. Roho Mtakatifu tujalie, tupe neema Bwana. Ninamimina damu ya Yesu ndani ya kila mmoja, ndani yangu. Chochote kinachonizuia kusimama katika ule upendo wa Bwana,
chochote kinachozuia tusienende katika nuru ya Injili, Bwana, kwa damu yako ninakiondoa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, nitatenda yaliyo mema, nitafanya yaliyo mema, nitaishi katika huo nikikujua wewe. Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, nguvu za miungu, upofu wa kipepo uliokamata watu wa Mungu, ninaachilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ninaachilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Roho za mizimu, tabia za asili, roho za miungu zilizokamata maagano ya vizazi, ninaachilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ninaachilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Kwa jina la Yesu Kristo sintaibika, kwa damu ya Yesu Kristo hatutoaibika. Kwa damu ya mwana kondoo, neema yako Bwana ifunue kwa wasio kujua. Neema yako Bwana ifunue kwa wasio kufahamu, ifunue kwa wale ambao hawataki kukutafuta. Ifunue neema yako Bwana. Hakuna anayeweza kuja kwako pasipo kuvutwa na wewe. Bwana, kwa rehema zako ninaomba utusaidie. Kwa neema yako Bwana, saidie mtumishi wako huyu. Ninanyunyiza damu ya Yesu popote ulipo ugumu katika moyo, popote ulipo ugumu katika nafsi, wote waliofungwa miguu wasenende katika wema huo. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye hizo hatua, ninaachilia damu ya mwana kondoo kwenye hizo hatua, kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo miguu ninaifungua kwa damu ya Yesu, mikono ninaifungua kwa jina la Yesu Kristo, fahamu zao ninazifungua kwa damu ya mwana kondoo. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, damu ya Yesu ipite. Ninaachilia nuru, ninaachilia nuru, damu ya mwana kondoo ipite kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Malaika pita popote walipofungwa kwenye mashimo, popote walipofungwa kwenye giza, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu. Chochote kilicho sababu ya kujitetea ninakiondoa kwa damu ya msalaba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Asante Roho Bwana, asante Bwana wa mabwana, asante Alfa na Omega, asante Mungu mwenye nguvu, asante wa kwanza na wa mwisho. Sifa na utukufu tunakurudishia wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Pokea sifa na heshima Bwana, pokea sifa na utukufu Bwana. Asante kwa damu yako inayotutakasa, asante kwa neno lako linalotakasa nafsi zetu. Tupe mwanzo mwingine tena Bwana, tupe hatua nyingine tena Bwana. Ninaondoa roho ya kurudi nyuma kwa jina la Yesu Kristo. Popote ilipokamata nafsi ya mtu, kwa damu ya mwana kondoo ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya mwana kondoo, ninaachilia damu ya msalaba kwa jina la Yesu Kristo. Ninaondoa chochote kinachomvuta nyuma, ninakiondoa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Neema yako Bwana, rehema zako Bwana zikapate kuangaza ndani yetu, rehema zako Bwana zikapate kuangaza ndani ya nafsi ya kila mmoja, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Pokea sifa na utukufu Bwana, pokea sifa na heshima Bwana, maana unaweza milele, maana unafanya milele, maana unadumu milele. Hakuna aliye kama wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Basi Mungu akubariki sana wewe uliyeweza kuhudhuria, wewe uliyeweza kutufuatilia, uliopo pamoja nasi kwa njia ya mtandao. Neema ya Bwana izidi kuwa pamoja nasi sote, tuenende katika huo wema ambao Bwana ametuonyesha. Haleluya. Basi namba ya matoleo kwa wale tunaosikilizana kwa njia ya mtandao ni 0743 60 58 79, 0743 60 58 79. Pia namba hiyo hiyo inatumika kwa ajili ya maombezi, na ukiwa na hitaji binafsi piga kwa mawasiliano hayo. Bwana awe pamoja nasi sote. Karibuni kwa matoleo. Neema ya Bwana ikakuangazia popote unapokwenda, ukaondoke na uwepo huo, ukaenenda katika hiyo kazi njema aliyokuitia Bwana. Amen.